asili ya nchi yetu. Vile vile Red Spring ya Mbole ambao wamekuwa wakidhamini onyesho hili kwa miaka mingi sasa. Bila kuwasahau Musasha Tours za safari, Seti Shivako. Vile vile wenzetu kutoka Ngorongoro Conservation Area Authority, asanteni sana. Bila kusahau Giraffe Hostel Hotel. Wadhamini wetu tunaomba pongezi sana na tunawashukuru kwa kutupatia Watanzania fursa nyingine ya kushuhudia tukio la kipekee kama hili na Vodacom Miss Tanzania na kufurahi mambo. Tunashukuru sana kwa mara nyingine tena kwa MichuziBlog kwa wadhamini wetu wote ambao tumewataja. Na sasa mafimu na wabona, naomba tuwatambulishe wale ambao wana kazi nzito ya kuhakikisha kwamba usiku leo tumepata malkia kike wa urembo hapa nchini Tanzania. Tungependa kutambulisha kwenu jopo la majani. Na kuanza kabisa napenda kumtambulisha Miss Tanzania mwaka 1998 Miss Basila Mwanukuzi. Akifuatiwa na mhadhiri kutoka School of Journalism and Mass Communication Mr. Ayub Rioba. Pamoja nao ni mbunifu maarufu sana mitindo hapa nchini Tanzania Asia Ilaus. Jaji wetu wa nne ni Bi Devota Mdachi ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari za utalii Tanzania, bodi ya utalii Tanzania. Asante sana Devota. Jaji wetu mwingine ni Michael Shila ambaye ni mkurugenzi wa Corporate and Consumer Affairs kutoka Fair Competition Commission. Karibu sana Michael. Jaji wetu wa tano ni Bwana John Njoroge all the way kutoka Arusha, meneja mkuu wa Corridor Springs Hotel kule Arusha. Karibu sana John. Halikadhalika usiku wa leo ulibeba uzito na majaji wafuatao. Kwanza naomba nimtambue Dr. Shah, mratibu wa majaji na mosimamizi wa semina ya wananchi. Na pili namtambulisha mwenyekiti kamati ya Miss Tanzania ambaye pia ni jaji mkuu usiku wa leo, Rashid Patel. Kutoka TVL, mkaguzi wa ndani wa mahesabu wa kampuni, Richard Magongo. Na makofi tele kwa Bernard Runya, mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mabibi na mabwana, makofi kwa majaji wetu wote na tunawatakia kazi njema siku leo. Na sasa wewe mabwana, kwa mara ya kwanza kabisa kwenye jukwaa la Vodacom Miss Tanzania 2010 na walete kwenu warembo 30 kutoka kona mbalimbali za hapa nchini Tanzania wakija kwa ajili ya show ya ufunguzi iliyoandaliwa na Baucha Tameku. Ladies and gentlemen, let's give it up to our lovely contestants. Come on, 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 come on